Simulia ilikuwaje? Hapo nyuma vijana Vijana walikuwa wanakuja hapo nyumbani. Saa ngapi? Wameenda Kikomba. Kikomba ni nini? Hizo nguo. Unafanyia sokoni nyumbani? Nyumbani. Walikuwa wanakuja kulala hapo? Walikuwa wanalala? Kweli? Kitandani. Wanalala kitandani. Niliwaza, nikafika mbali. Nikajiuliza maswali mengi sana, lakini nikagundua mnyonge hana sauti. Yaani hiyo ndo picha ambayo mimi niliona, kwamba mnyonge hana sauti. Sidhani kama hili tukio lingekuwa limetokelea labda kwa familia labda inayojiweza angalau, kwamba mpaka sasa hivi lingekuwa hakuna stahiki zozote ambazo zimechukuliwa. Lakini kwa sababu walipima maji ya hii familia wakaona wanayamudu. Hicho mimi ndo nilichokiona. Yaani vile unavyomuona pale amewekwa vitambaa, ina maana akikaa anajichafua. Mimi mwenyewe silikuwa silifahamu jambo hilo. Kuna msamaria mwema tena akajificha. Baada ya kuniletea mimi, amempelekea mheshimiwa waziri, na hiyo ni sahihi kabisa. Na mheshimiwa waziri ndio amenitumia, na mimi nimeshachukua hatua. Hatutakiwi sisi kuwafanyia ukatili watoto wadogo, kwa sababu mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Na sisi serikali inalani sana kitendo hicho ambacho kwa kweli si kitendo cha kiungwana, na hasa kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Labda nikwambie tusaidie tu kwenye matukio kama haya yakitokea. Mkuu wa mkoa yupo na namba zangu, mimi sifichi namba. Kwa nini watu wanakaa, watoto wanafanyiwa ukatili wa namna hiyo mpaka wanaharibiwa, hakuna mtu anaosema? Maana yake nini? Walikuwa wanategemea nini? Sasa watoto wameshaharibiwa ndio wanasema. Sasa hata tunachukua hatua, je, matibabu yao yatachukua muda gani?